Hello amazing viewers wa Zamakale Fashion, karibuni tena kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ya magauni mafupi ya vitenge na magauni marefu ya vitenge. Utaweza kupata mishono mbalimbali na mitindo mbalimbali ya vitenge kwa ajili ya kina dada, weka nukta hapo, afu ndeni ya kina mama, magauni mazuri yaliyo katika nakshi mbalimbali za kuvutia. Lakini vile vile utapata zile African bubu, afu kuna magauni mafupi ya kina dada ambayo yana mvuto wa uhalisia wa mavazi ya Kiafrika. Hapa tunazungumza kuhusiana na African fashion peke yake. Ni African fashion, mitindo mbalimbali yenye nakshi mbalimbali ya mitindo ya kitenge na vitambaa kutoka Afrika na jumuiya zote za Afrika kwa pamoja. Mitindo ya Kiafrika sasa hivi ni worldwide. Karibuni na asanteni sana.